wapi? Kwa hivyo maandamano wacheni kubuniwa jina Gen Z. Hawa ni waizi wako Nairobi. Sasa ni kuvunja na kuvunja maduka. Lakini ukiangalia ukienda kwa TV unakuta mmeranya TV mara nne tu. Demonstration in Mombasa. Demonstration in Nairobi. Demonstration in Migori. Yes. Sasa mna watoto wanatokea watu si kuandamana wanaandamana. Hao wanakuja. Tunawaomba maana mmekuja. Tumejiandaa hata sisi ni peke yake. Tumejiandaa. Wengine tunaficha usema kwao. Juu sasa tutaibia tukiona. Jamani. Lakini watu wa media mnatangaza mnaweka mnasema demonstration venye imetoka Nairobi. Hii ni demonstration tafadhali. Wewe ni mwizi wa kimabavu. Nikuvunja madu sasa wanangojea tu wakiona mahali hakuna watu. Wakiona mahali hakuna watu wanavunja. Na kwa kuna hiyo wanawake wenye wamepita walitubia Tuesday, waliiba Thursday, wakaanza na huku chini. Na nikisema ukweli mimi naonaga ni usijioni kitu yote kwa TV. Sijiona mkisema hadi wizi yenye ilibiwa. Tunaiona tu kwa social media. Muona nyinyi am reflect hiyo wizi yenye kwa Nairobi. Mnasema tu demonstrators na sasa nyinyi ndio mnaweka morale. Mnao entertain wanatuweka wewe kama ni hata although hata kama si support nini Ruto si, lakini alikubali mwanaume atikubali za zingine si kukanyaga kabisa. Haya, sasa kuna agenda ya demonstration ya leo ni demonstration agenda yake ni hawasemi at least last time nilikuwa nasema reject finance bill. Sasa hizi leo mnasema nini rejected? Hey, haya tiaga badilisheni hiyo narrative. Hebu ongea. At least ongeleeni ukweli wenye unaendelea CBD. Sisi ndio tuko biashara tunaongea. Sisi watu wa biashara sisi tunaongea. Hatufanyi kazi. Kuzina huko sasa ni kama tumekuwa tunakunywa tia gas na tunavaa nguo tunazokoma saa hizi. Mwenye nyumba anataka rent. Hatujua maana hizi Gen Z. Hizi Gen Z. Ya wakati usi Gen Z. Ya wakati usi Gen Z. Na mmalize kuita Gen Z. Ukiona kwa TV hata kwa hiyo madiscussion zenu zote. Mnaongea tu about Gen Z. Hizi Gen Z. Ni wizi. Ni wizi. Sasa ni wizi. Gen Z walimaliza kazi yao. Yeah. Waliambia Zakaya shuke. Kazi iko sawa. Wao pole kumita Zakaya hiyo alikaa. Wizi inaendelea. But wali alishakubali. Mimi nimesema mwanaume akikubali. Alizaliwaita mkae chini. Msikizane. Na simfanye tu hivyo. Wezi akubali. Naomba. Naomba kabisa. Nini wasende kongani Nairobi? Hakuna. Nairobi hakuna maandamano. Hii ni wizi tu iko. Makoro wameingia juu ya maandamano. Gani? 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 Hatuko hapa. Hapo ndani ya maandamano. Maandamano ni gani? Hata hii. Hata hiyo.